Buda, umesikia ngapi? Nino chekicheki hapa hivi, nikimamisa nangoja, nangoja meseo ingie mati. Kuna hiyo mimi nilienda tu
kutafuta certificate. Fanya certificate hiyo ni mimi. Sasa uipate atokee kwa ligi moja. Ngungwi. Hello yo. Yo huyo. Yo huyo. Wewe cheki dreamio. Aha. Ndio hivi tukupanga. Eh, namwendea, namwendea bro, namwendea, namwendea. Wewe. Pange kumbao. Kati lazima